bado tunaendelea na bahati yetu na mazungumzo yetu kuhusiana na kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi ni mtume wa mwisho. Nukta yetu ambayo inabidi tuimalizie kwa muda huu ni nukta ya mwisho wa Bwana Mtume katika Qur'ani tukufu. Tabaan tumeingia baada ya Qur'ani tukufu, baada ya kuzungumza kwamba maulama wote na Waislamu wote wamekubaliana ya kwamba baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuna mtume mwingine. Na vile vile sunna za Bwana Mtume kama tulivyosema, hadithi al-manzila, hadithi ya manzila na hadithi ya tofali na hadithi za jengo, zote zinaelezea kwamba Muhammad ndiye mtume wa mwisho. Ayatullahi al-Uthma Maulana al-Sheikh Ja'far al-Subhani dama dhilluhu al-wafir, yeye anasema kwamba ziko hadithi 136, hadithi 136 katika vitabu vya Waislamu zinazofahamisha ya kwamba baada ya Mtume Muhammad hakuna nabii mwingine yoyote. Sisi hatutozinakili hizo zote, tumenakili tu kama ambazo mmezisikia. Sasa tuingie katika nukta yetu ya mwisho, ya mwisho umwisho wa utume ndani ya Qur'ani tukufu. Unapoisoma suratul Ahzab aya ya 40, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bikulli shay'in alima. Hakuwa Muhammad ni baba wa yoyote katika wanaume miongoni mwenu nyinyi, lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni nabii wa mwisho, na awe Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Aya hii sipendi nielezee sababu ya kushuka kwake, na vile vile sipendi nielezee kwamba Muhammad sio baba wa yoyote katika watoto wa kiume miongoni mwa watoto waliopo hai. Ninachotaka kusema ni neno lake Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyyin, na ni khatam na ni mwisho wa mitume. Neno hili khatam, nini makusudiwa ya khatam? Khatam lugha ya Kiarabu, lakini nini makusudiwa yake? Maulana Sheikh Ja'far Subhani anasema kwamba neno khatam ukilisoma na fataha, yani khatam, au ukilisoma na kisra khatim, vyovyote utakavyolisoma halifahamishi isipokuwa kitu kimoja tu, halifahamishi isipokuwa mwisho. Neno khatam lisome kwa fataha khatam, lisome kwa kisra khatim, halifahamishi isipokuwa mwisho. Kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema, lakini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni nabii wa mwisho, na awe Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi.
maana hii ya kwamba khatam ni mwisho, maulama wote wa vitabu vya lugha, maulama wote wa tafsiri za Qur'an, maulama wote wanaoshughulika na fani za Qur'an, kuanzia wa mwanzo walio tafsiri Qur'ani na lugha mpaka leo hazipungui karne 14, wote hao wamekubaliana kwamba neno khatam maana yake ni mwisho. Sasa, kabla ya kuangalia maulama wa lugha, napenda tuliangalie neno hili ndani ya Qur'ani tukufu. Je, ndani ya Qur'ani neno khatam, mwisho, khatam an-nabiyyin, neno khatam lina maana gani? Nasema maneno haya kwa nguvu kubwa kwa sababu liko kundi la wapotevu linaloitwa Makadiani. Kundi hili potevu lililotengenezwa ni wazungu Waingereza, kundi hili linaitakidi ya kwamba utume mpaka leo unaendelea na linajitahidi kuipotosha Qur'ani tukufu kwenye neno khatam, hapa kwenye neno khatam, wakisema sijui ni pete, wakisema sijui ni nini, lakini maneno haya yote ni maneno sio sahihi. Hebu tuliangalie neno khatam ndani ya Qur'ani lilivyotumika, limetumika kwa maana gani. Naanza kulisoma neno hili katika suratul Mutaffifin aya ya 25. Mwenyezi Mungu anasema yusqawna min rahiqin makhtum, yusqawna min rahiqin makhtum, watanyeshwa siku ya kiyama kinywaji makhtum. Makhtum khatam ndio maana yale yale tu, watanyeshwa kinywaji ambacho ni makhtum. Nini maana ya makhtum? Yaani watanyeshwa kinywaji safi kilichokuwa salama ambacho vyombo vyake hutima makhtum, vyombo vyake vimefungwa, vimezibwa, vimepigwa seli, vimekaswa kabisa maji, kama unavyoona maji ya Kilimanjaro yakifungwa. Ile ndiyo maana ya makhtum. Kwa hivyo juisi ya peponi, maziwa ya peponi, pombe ya peponi ambayo haileveshi, ukipewa itakuwa imepigwa sili ile safi kabisa, wewe ndio unakwenda kuanza kuifungua. Kwa nini kupigwa sili? Kwa maana ndiyo mwisho, imemalizika, huwezi kujalizia tena juisi nyingine. Kwa hiyo neno hili limetumika ndani ya Qur'ani kwa maana ile ile ya mwisho, yusqawna min rahiqin makhtum mutaffifin aya 25. Hai mutaffifin hiyo hiyo 26, khitamuhu ha miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, khitamuhu misk. Khitamuhu misk, khitamuhu mwisho wake ni harufu ya miski unapoinywa. Kinywaji cha peponi unapokinywa, ile maktua, lile tone la mwisho kabisa ukilimeza, harufu yake ni harufu nzuri kama vile miski. Miski ni manukato ambayo hujawahi kusikia harufu yake. Sasa bado neno
hili limetumika ndani ya Qur'ani kwa maana ya mwisho. Makadiani wamepata wapi ya kwamba neno khatam halina maana ya mwisho, na kwamba kuna utume mwingine, na kwamba Ahmad Ghulam Mirza yeye ni nani? Ni mtume. Ndugu zangu, hawa ni watu waliotengenezwa, ni utawala wa Kiingereza ndio ulimtengeneza mtu anaitwa Ahmad Ghulam Mirza, aliyekuja kwanza akadai kwamba yeye ni mujaddid, ni mtu aliyekuja kuifanya kuipa nguvu dini, alafu akaja akadai kwamba yeye ndio Imam Mahdi, mwisho akadai kwamba yeye ndio mtume. Ukimwangalia Mirza huyu, alafu ukiangalia na grupu la Bahai, lipo kundi linaloitwa Bahai, mabahai, utapata kwamba wote kazi yao ni hii moja. Na katika kazi za mabwana hawa, wao kwao jihadi ni haramu, yani ni haramu kwa makadiani na mabahai kupigana jihadi na makafiri. Yani hata kafiri anapoingia hapa ni haramu kupigana jihadi. Alafu katika itikadi zao ni kwamba atakaye tawala basi huna haki ya kumuingilia. Unapata vizuri? Sasa utapata ni kwamba ni dini iliyotengenezwa ni wazungu, ni watawala wakati huo. Haya, nalisoma neno khatam au khatim katika suratu Shura aya 24. Am yaquluna iftara ala Allahi kadhiba fa in yasha illa yukhtimu ala qalbik. Au wanasema kwamba Muhammad amezusha kwa Mwenyezi Mungu urongo. Mwenyezi Mungu akitaka yakhtimu ala qalbik, atafunga moyo wako. Angalia maneno haya. Makafiri wanamwambia Muhammad, Muhammad wewe umezusha uongo. Mungu anasemaje? Anasema Mungu kama Muhammad amezusha uongo, anao uwezo wa kufunga mdomo wake. Yakhtimu ala fami ala qalbi. Mungu atafunga mdomo wako. Sasa neno khatim limetumika vile vile kwa maana ya kumaliza, kwa maana ya mwisho. Na vile vile neno hili hili limetumika tena katika suratul Jathiya aya ya 23. Mwenyezi Mungu anasema afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa basarihi. Maneno haya, je, umemuona yule aliyemfanya Mungu wake kuwa ni mapenzi yake, na Mwenyezi Mungu akampoteza pamoja na kuwa na ujuzi, na akafunga na akachundia na akapiga muhuri juu ya usikivu wake na uoni wake. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Suratul Baqara aya 7. Aya unapata kwamba Mwenyezi Mungu anasema anapomuona mtu ni kafiri, na haiwezekani mtu huyu kuwa Muislamu, Mwenyezi Mungu anapiga muhuri, Mwenyezi Mungu anachundia, Mwenyezi Mungu anafunga. Kwa hivyo neno hili limetumika katika aya zote hizo kwa maana ya mwisho na kumalizia. Na mwisho suratul An'am aya ya 46. Lakini yote yakiwa na maana hayo hayo. Ndugu zangu, hivi ndivyo inavyosema Qur'ani kuhusiana na mtume. Na ndio maana ndugu yangu aliuliza swali lake ya kwamba mashia mnaitakidi kwamba utume unaendelea ametatizika. Si itikadi ya mashia kwamba kuna mtume mwingine baada ya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Itikadi ya Waislamu wote
tena wakiwemo mashia kwamba baada ya Muhammad hakuna mtume mwingine, kwa sababu Qur'ani iko wazi wazi inazungumza hayo. Ha, sasa hebu tuiangalie lugha ya Kiarabu. Tuiangalie lugha ya Kiarabu. Hii Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu. Hebu tuiulize lugha ya Kiarabu. Hili neno khatam, nini maana yake? Sasa katika lugha ya Kiarabu nimenakili wasomi wafuatao. Hawa wote ni wasomi mabingwa wa lugha katika history, walioandika vitabu vya lugha vikubwa vinavyotegemewa ni Waislamu wote duniani. Wa kwanza Abu al-Baqa al-Akbari. Wa pili Al-Jawhari. Wa tatu Al-Fayrus Abadi. Wa nne Ibn Manzur. Wa tano Abu Muhammad al-Dumairi. Wa sita Al-Baydawi. Wa saba Sahib al-Jalalayn al-Suyuti. Wa nane Ar-Raghib al-Isfahani. Hawa ni wasomi wengine wa tafsiri pamoja na lugha. Hai, wasomi hawa na nakili wawili watatu. Na mnakili kwanza Ar-Raghib al-Isfahani kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Mufradat, anasema maneno yafuatayo, na nakili kwa lugha ya kigeni: yutlaqu al-khatmu 'ala al-bulughi ila akhir ash-shay' nahaw khatamtu al-Qur'an ay intahaytu ila akhir wa khatamu an-nabiyyin li'annahu khutima an-nubuwwa ay tamamaha bimajidihi. Maneno ya waswasi. Makadiani, mmepata wapi ya kwamba neno khatam halina maana ya mwisho? Bingwa wa lugha huyu Ar-Raghib al-Isfahani anasema linatumiwa neno khatam kwa maana ya kufika mwisho wa kitu. Mfano tunasema katika lugha, nimeikamilisha Qur'ani, yani nimeisoma mwanzo mpaka mwisho. Unaposema nakwenda kusoma hitima ya mtu fulani, ina maana umeanza kuisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho. Na mashehe wetu kwa sababu ni wavivu, kwenye hitima hawataki kuisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho. Wanafanyaje? Wanagawiana juzuu. Kila mtu anakuwa anasoma kiasi kidogo katika juzuu moja. Jumla zinakuwa zimesoma juzuu ngapi? 30. Kwa hiyo imesoma juzuu kiasi cha aya, juzuu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 30. Hii ndiyo maana ya hitima. Mashekhe wanachukua shilingi zao 2000 wanaweka mfuko. Hii ndiyo maana ya hitima. Kwa hiyo mmepata wapi ya kwamba hata min nabiyini kuna mtu mwingine? Na mwanzishi wa dini hii ya Ukadiani ni Muhindi. Haya, wapi Wahindi na lugha ya Kiarabu jamani? Wahindi wana lugha zao zaidi ya 100. Sijui Kigujirati, sijui Kinini, ziko lugha nyingi za Kihindi. Haya, Wahindi inawahusu nini lugha ya Kiarabu mpaka mje mseme kwamba neno khatam halina maana ya mwisho? Wenyewe wenye lugha ya Kiarabu hawa hapa jamani, sahibul bait adra bima fil bait, mwenye nyumba shehe ndio anayetambua yaliyoko ndani ya nyumba. Wewe ukitaka kukijua kidigo, huwezi kwenda kwa mrangi, lazima uende kwa mdigo ndio akueleweshe kirangi. Unapotaka kujua Kihindi, sio uende kwa mdigo, uende kwa Muhindi. Mwarabu mwenyewe anasema neno hata maana yake ni mwisho. Ai in
intahaitu ila akhiri. Na khatamun nabiyina, kwa nini khatamun nabiyin? Kwa sababu utume umekomea kwake, hakuna mtume mwingine baada yake. Hivi ndio anavyosema Ar-Raghibul Isfahani. Haya, na mnakili msomi mwingine, na mnakili nani? Na mnakili Al-Fayruz Abadi kwenye kamusi yake anasema khatamtu shay'i khatman fa huwa makhtumun wa mukhatamun shajjudida lilmubalagha wa khatama Allahu lahu bi khairin minhu wa khatamtu al-Qur'ani balaghtu akhira wa khatamtu shay'a naqida iftatahtuhu wal khatam wal khatim wal khitam wal khatam kulluhu bima'na cho bima'na wahid kulluhu bima'na wahid. Fayruz Abadi anasema neno khatama maana yake ni mwisho. Unaposema nimeihitimisha Qur'ani, maana nimeisoma mwanzo mpaka mwisho. Na neno khatama, napenda unipe masikio yako mawili, neno khatama kwa fataha na neno khatima kwa kisra. Anasema kulluhu bima'na wahid, yote maana yake ni hii moja ambayo ni mwisho wa kitu. Sasa ndugu yangu, ya kwamba khatam ikiwa na fataha ni pete, ikiwa na nini ni hivi, watu mipata wapi? Haya, sasa ukiwafuata masomi wa lugha niliyowataja wote, utawapata kwamba maana ya maneno yote wanataka kusema hivi: inna limadata hadhihi alkalimata ma'nan wahidan wa huwa alintihau wal usulu ila akhirih. Ukiili neno khatam, maneno yote yaliyopita, neno khatam maana yake ni mwisho, neno khatim maana yake ni mwisho. Basi ndio wanavyosema watu wenye lugha. Ama ukimpata mtu anasema kwamba neno khatam ni pete, khatamun pete, ni kwa sababu ya kwamba au khatam pete au khatam muhuri, ni kwa sababu kabla ya Uislamu ilikuwa unapoandika barua lazima barua ile mwisho ikishakamilika uipige muhuri. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, masahaba walimwambia kwamba kawaida ya wafalme hawapokei barua isipokuwa iwe na muhuri. Mtume akatengeneza pete ile ikawa na muhuri, akawa mwenyewe anaivaa pete ile. Anapoandika barua inapaliza kuandika, anakuja anaifanyaje? Anaipiga muhuri. Na mpaka leo ukiangalia maraji wetu wa Kishia, mihuri yao baadhi yao wametengeneza pete. Sasa mtume pete yake hapa alikuwa ameandika Muhammad la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kitu kama hivi, kama tukua sikusei. Hiyo ndio ilikuwa pete yake. Kwa hivyo hata neno khatam ikiwa ni kwa maana ya pete, ni kwa maana ya muhuri, bado vile vile ni kwa sababu pete juu yake kito chake na muhuri, na muhuri unapigwa mwisho. Hiyo ndio maana yake. Haya, mpaka hapo nadhania sidhani
kama tutakuwa tena tunashaka yoyote ya kwamba neno khatam limetumika kwa maana ya mwisho na wala halitumiki kwa maana nyingine yoyote, na kwamba tarehe ya maulama wetu wa Waislamu wote duniani inasema ya kwamba, wanasema ya kwamba neno khatam halina maana nyingine isipokuwa maana ya mwisho. Na naomba niulize, hivi hawa wanaoitakidi ya kwamba kuna mtume mwingine, huyu Ghulam Mirza aliyekuja na balaa hii, hivi hawa umma uliopita hili hawakulitambua isipokuwa yeye ambaye si Mwarabu ndio amelimundua? Ndugu zangu, hawa ni watu waliotoka katika dini ya Uislamu, kwa sababu Qur'ani iko wazi wazi ya kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad. Vile vile zipo aya nyingine ndani ya Qur'ani, ukizisoma aya hizi utakuta kwamba zinafahamisha kwamba hakuna mtume mwingine baada ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa aya hizo ni suratul Furqan aya ya kwanza. Al-Furqan aya ya kwanza. Miongoni mwa aya hizo ni suratu Fussilat aya 41 mpaka aya 42. Katika aya hizo ni suratul An'am aya 19. Katika sura aya hizo ni suratu Saba aya 28. Katika aya hizo ni suratul Maida aya 48. Na vile vile unaweza kupata aya nyingine nyingi zilizoko ndani ya Qur'an ambazo ukiangalia dhahiri yake zinakufahamisha ya kwamba hakuna mtume mwingine baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli alaihi. Mtaitafsiri aya hii moja kulingana na wakati. Suratul Furqan aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Tabarakalladhi, ametakasika na upungufu yule ambaye ameiteremsha Qur'ani juu ya mja wake ili iwe Qur'ani lil'alamin nadhira, kwa viumbe ni yeye kuhofisha. Lila alamina, hapa ndo ninapofuataka. Nini maana ya alamuna? Ziko tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, neno alamuna maana yake ni hii dunia na vyote vilivyoumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, alamuna ni majini na watu walioumbwa ni Mwenyezi Mungu. Tukienda tafsiri zote mbili, kwamba alamuna ni dunia na wote walioumbwa ndani yake, au ni majini na watu, Mwenyezi Mungu ni kwamba anasema hii Qur'ani imeletwa ili iwe ni ya kazi yake ni kuwaonya wanadamu wote mpaka siku ya kiyama. Jamani, mmenielewa? Mpaka siku. Kwa hivyo Qur'ani kama kazi yake ni kuwaonya watu mpaka siku ya kiyama, je, tunamhitajia mtu mwingine aje awe kazi yake ni kuwaonya watu? Ha?
ashaileta Qur'ani kazi yake ni kuwaonya watu. Tena Mwenyezi Mungu anasema kwamba lina alamina kwa watu wote, majini wote mpaka siku ya kiyama, Qur'ani hii kazi yake ni kuwaonya. Ndugu zangu, hizi ni aya za Qur'an zinazofahamisha ya kwamba hakuna tena muofishaji mwingine baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa ufupi, mpaka hapo tutakuwa tumejibu swali la muulizaji wetu katika darasa yetu ya ujue ushia, swali la kwamba mashia mnaitakidi ya kwamba kuna mtume mwingine baada ya Muhammad. Tunasema kwamba la, mashia wanaitakidi kama wanavyoitakidi waislamu wengine ya kwamba baada ya Muhammad hakuna mtume mwingine. Na tumetoa dalili katika hilo kwanza kwa makubaliano ya wanawasuoni wote, pili hadithi za Bwana Mtume ambazo ziko takriban 136, na tatu Qur'ani tukufu na vitabu vya lugha ya Kiarabu vinavyothibitisha ya kwamba hakuna mtume mwingine baada ya Bwana Mtume. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'a, arinal batila batilan warzuqna ijtinaba, birahmatika ya arhamar rahimin, sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ya rasul rabbi jamalan.